Yes, katika serikali ya Polupo Home Power Station. Na Sky Main Road, niko na furaha kubwa kufika katika koma la msee na mama aliyelala ambaye Mungu aliwajalia kuwapa neno likasimama tangu wakati huo mpaka sasa. Mnapoangalia hata kwa watoto, neno bado linasimama. Nami nasema tu ni asante kwa siku ya leo wote ambao mmekuja ili kufariki wenzetu, ninasema ni asante. Na sina lingine la kuongezea pale. Mzee amesema kwamba hata ninaposema hivyo naona tu ndani mwangu sasa nimepumua. Mrembe cha Yesu. Mrembe cha Yesu. Na marangena na au liranga esmera chefe. Yini wa kujadile akulanga. Wizimilisye ndo kulema nalo. Ama kuza kosi Yesu amanya. Kosia kulanga mubia zime. Kwa nisonga tao sumire kuye. Ako usanga ilante shikera. Ama kuwa kosi Yesu amanya. Mwana wabia chefe ya kakutume. Ama langa kosi mubia zime. Aka kuitira kwa kulanga kuye. Ama kuwa kosi Yesu amanya. Kosia kulanga mubia zime. Kola wakilanga sumira kuye. Ako usanga ilante shikera. Ama kuwa kosi Yesu amanya. Sawa. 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 Sawa.